Watakia nyote kila laheri. Tumefanya sisi kulingana na uwezo wetu. Haja yetu ni kuhakikisha ya kwamba tumeweka msingi wa kudumu na msingi ambao hauwezi kutingizika kwa watoto ambao ndio tuwaangalia kesho, wawe viongozi wetu, wawe wale ambao watasimamia various institutions, wale ambao watakuwa mawakili wetu, wale ambao watakuwa maengineer wetu, wale watakuwa walimu wetu, wale watakuwa madaktari, na wale pia, kwa sababu kwa muda mrefu tumefunza watoto yetu ya kwamba kufanya kazi na mikono ni kama ni kitu kibaya. Tuataka watoto wetu wajue ya kwamba ukiwa Mwenyezi Mungu amekubariki na kipawa cha kuwa welder mzuri, kukuwa plumber mzuri, kukuwa mkulima mzuri, all these are much needed efforts and services that a country that is developing requires, and we must start moving away from telling our children that the only job you can have ati is a white collar job, ati kuwa clerk kwa benki. Benki sasa zinaenda digital, jameni. Leo hii kuna wakulima ambao wanatengeneza pesa hata kushinda nyinyi walimu, kushinda madaktari, kushinda maprofesa. Ama hamuelewi hiyo jameni? Leo hii as we progress in shipbuilding, tunatafuta quality welders, na wale wachache ambao tuko nao, wengi ni wazee ambao walifundishwa zamani, na hata wale ambao tumepartner na wao, kwa sababu wanaona kazi ya hawa wazee, wanasema wakimaliza kujenga huko Kisumu na hapa Mombasa, wanajaribu kuapproach warudi na wao huko kwao, kwa sababu ya quality ya service yao. These are paying jobs. This is where we need to take our children, to encourage our children. Use that gift that God has given you, whatever it is. That is the future. Naambianga wengi, angalia mabilionea hawa wakina Bill Gates na wengine, wali drop out of high school, na leo hii pesa ile wako nazo inashinda pesa ya Kenya tukijumuisha na ya Uganda, ya Tanzania, ya Rwanda, ya Burundi, na mtu hakumaliza high school. Tunaelewana wenzangu? So sio kusema tu ati ni hiyo. It is your responsibility to help our children eke out what is best in them, because God has given each and every one of us a gift, and you teachers are privileged to be the ones who are supposed to pull that gift out of that child and to make him use that gift to benefit himself, to grow society, to develop his country, to develop his continent, and to be proud of himself as a citizen of the Republic for the service that he delivers, whatever that service may be. Sini namna hiyo wenzangu? Sasa jameni, msiseme mimi nimewasaidia, mwandika walimu, mshahara niliongeza, jameni mko na insurance. Pigeni kelele kwa wale ambao watakuja, lakini mimi mnipigie makofi kwa yale nimefanya.